الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وزِد وبارِك وأنعِم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبًا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيها المسلمون عباد الله إني وإسلام واجه والله تنمشكور الله سبحانه وكنتك ملشيا مويزم تكوف ورمضان وليكون عبادة يفنغ كسمام وشوسك نعبادة ينجين بالبالي tunamuomba Allah subhana atusinyime ujira wa khairi ambazo tumezifanya na pale penye mapungufu tunamuomba subhanahu wa ta'ala atusamehe ayuhal muslimuna ibadallah tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya mwezi huo tumeishi maisha ya pekee nyoyo zetu zilipata utulivu mapenzi yakatawala baina yetu maisha yetu yalikuwa ni maisha ya amani mno mwenye nacho anamhurumia asiye nacho mwenye shida anahurumiwa na kila muislamu anasaidiwa na kila mwenye uwezo kwa hakika ni maisha yaliyopendeza ni maisha yaliyokuwa yanavutia na ndio maisha ambayo waislamu tunatakiwa tuyaishi hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan lakini siri ya maisha hayo ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun yoyote ambaye atatenda matendo mema awe mwanamke au mwanamme madamu tu ni muislam Allah anaahidi kwamba falanuhiyannahu hayatan tayyiba tutampa maisha mazuri lakini vile vile siku ya kiyama atakwenda kupata jaza kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi lau tungeleweza kuishi baada ya Ramadhan kama vile tunavyoishi ndani ya Ramadhan huenda Allah subhanahu wa ta'ala ingeli tukutanisha na malaika na tukaweza kusalimiana nao lau dumtum ala ma kuntum alayhi fi Ramadhan la swafahatkum al malaikatu fi turuqikum ayuha al muslimuna ibadallah tunajifakhiri kuwa ni waislam kwa sababu sisi ni watu ambao Allah azza wa jalla ametupa izza ametupa nguvu ametupa heshima kwa sababu ya Uislamu tukianza kuitafuta heshima yetu hadhi yetu haiba yetu kwa njia yoyote nje ya Uislamu kwa hakika tutakula hasara tambueni katika yale ya Uislamu
tuliohimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni pamoja na haya yafuatayo. Awalan, jambo la kwanza, almuhafadhatu ala salawat ma jama'ati almuslimina fil masajid, ni kuendelea kuzisali swala tano pamoja na jamaa katika misikiti. Hakika hii ni faradhi miongoni mwa faradhi zilizofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zinatekelezwa ndani ya Ramadhan lakini vile vile nje ya Ramadhan. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima falyuhafiz ala haula'i salawat haythu yunada bihin, yoyote ambaye anataka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama akiwa ni Muislam aliyekamilika, basi aendelee kuzilinda swala tano muda ambao adhana itaadhiniwa kuelekea kwenye swala hizo. Kisha akaendelea kwa kusema, wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, nazama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye alikuwa anaacha swala tano na jamaa miskitini, hii ilikuwa inatosha kwake kuwa ni alama ya unafiq. Katika yale ya Uislamu tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ihsanu ila al-walidain, ni kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wawili. Inatosha agizo la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, kwa hakika ameamrisha, amehukumu, ameelekeza Mola wako mzazi kwamba siabudiwe isipokuwa yeye, lakini vile vile wazazi wetu wawili tuwafanyie ihsan. Ayuha almuslimun ibadallah, صلوا أرحامكم بارك الله فيكم، فإن من وصل رحمه وصله الله، فإن من وصل رحمه وصله الله، ومن قطعه قطعه الله. أنغانيشيني فيزازي فينو اندليني كواجالي ندوغو زينو كواني كواكيكا أنا يوهونغا ندوغو زاكي الله نايهمونغا أنا يوكاتا ندوغو زاكي الله ناي أنا مكاتا. Mali mlizoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu mlizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, maisha mazuri ya neema mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe sababu ya kuwa mbali na ndugu zenu, isiwe sababu ya kuwa mbali na jamaa zenu, isiwe sababu ya kuwatenga marafiki zenu, kwani kwa hakika elimu bora na mali bora ni yule ambaye itamsaidia mmiliki wa hivyo viwili kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuzitambua haki za wale ambao wanamzunguka. Inatosha katika haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pale aliposema, innamad dunya li arba'ati nafarin, hakika hapa duniani panaishi watu wa sampuli nne pekee. Mtu wa kwanza akasema alayhi salatu wassalam, abdin razaqahu Allahu malan wa ilma, ni mtu ambaye Allah subhana anamruzuku mali lakini pia akamkunjulia katika mlango wa ilmu. Fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu rahima wa ya'lamu fihi lillahi haqqan, kwa ilmu aliyopewa na mali aliyoruzukiwa akawa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anaunganisha kizazi chake, anatekeleza haki za Allah azza wa jalla katika kile ambacho amemruzuku. Anahitimisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam kwa kusema, fahadha bi afdalil manazil, huyu mbele ya Allah azza wa jalla ndiye mtu ambaye atapata daraja ya juu. Ayuhal muslimuna ibadallah, haukamiliki uislamu wa muislam isipokuwa pale ambapo atakuwa mbali na yale yaliyokatazwa na kuharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yaliyoharamishwa ni mengi, lakini kwenye jukwaa hili nitaje walau jambo moja ambalo limekithiri na tuko katika zama ambazo wengi wanaona ni muhali kuliepuka, ala wa huwa riba, jambo lenyewe ni masala mazima ya riba. Atambue Muislamu ambaye ataufungua mlango wa riba kuwa ametangaza vita bainahu wa baina Allah
baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, wa man dha alladhi yutiqu hadha alharb, na ni nani ambaye ataviweza vita hivi baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Riba ni milango mingi, lakini mlango wa chini kama alivyosema bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika madhambi yake ni sawa na mtu kumuingilia mama yake mzazi, iyadha billahi min dhalik. Jiepusheni na miamala yote ambayo ina riba ndani yake, iwe ni riba ndogo au riba kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wadharu ma baqiya min ar-riba, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kiacheni kile kilichosalia katika riba. Ayyuhal muslimuna ibadallah, katika jukwaa hili nisisahau kuwahusia wazazi chini ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, lakini ziokoeni nafsi za wale ambao mnawasimamia kutokana na moto mkali, moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Wasimamizi wa moto huo ni malaika walio wakali, wasiokuwa na huruma, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyatekeleza majukumu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsinu tarbiyata auladikum wa banatikum, fanyeni vyema katika kuwalea watoto wenu wa kike sawia na wa kiume. Pamoja na kuwa hili ni jukumu lenu, lakini atakayefanya vizuri ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa bil mar'i ithman an yudhayya man yaqut, inatosha mtu kubeba mzigo wa madhambi kuwapuuza wale ambao anawasimamia katika familia yake, iwe ni wake zake au ni watoto wake. Maneno ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yanaendelea kutoa tahadhari kwa wazazi, walezi na wasimamizi. Anasema alayhi salatu wa salam, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyyati illa harrama Allahu alayhi aljanna. Hakuna mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa uongozi kwa watu, atampa usimamizi kwa watu mpaka inafika siku ya mauti yake amewafanyia khiana, hajawasimamia kama inavyotakiwa, isipokuwa malipo yake ni kuharamishiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wanawake wa Kiislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Natambueni kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini pekee iliyotambua heshima ya mwanamke tangu zama na zama. Mwanamke ameishi katika kipindi ambacho hajulikani ni binadamu au si binadamu, bal mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa anahesabika kwamba na yeye ni sehemu katika mali, kama vilivyo viwanja watu wanarithi, magari watu wanarithi, nyumba watu wanarithi, hata mwanamke alikuwa anarithiwa. Lakini ulipokuja Uislamu ukampa hadhi, ukamuinua daraja, ukamvalisha vazi la heshima, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walilnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruda. Katika mali za kurithiwa wanaume wanatakiwa warithi, lakini vile vile wanawake wanatakiwa warithi sawa sawa mali hiyo iwe nyingi ama iwe kidogo. Enyi wanawake wa Kiislamu, msilivue vazi la heshima mlilovalishwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika kama ambavyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna nafasi kwa ajili ya wanaume, ipo vile vile nafasi kwa ajili ya wanawake. Kikubwa ni kufuata muongozo, maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inatosha katika jukwaa hili hadithi moja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuwa ni bishara kwa kila mwanamke wa Kiislamu naye ana nafasi katika pepo ya Allah subhana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha
qila laha dkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mwanamke atakaposwali swala tano, akaufunga mwezi wa Ramadhan, akaustiri utupu wake, akaustiri uchi wake, akamtii mume wake, ataambiwa siku ya kiyama, ewe mwanamke, ingia katika pepo kwa mlango wote ambao utauhitari. Ayuhal muslimuna ibadallah, alyawma yawma idukum, leo ni siku yenu ya idi. Endeleeni kujinafasi, endeleeni kujimwaga mwaga, dhihirisheni furaha katika nyuso zenu, katika mavazi yenu. Litaalama yahudu anna fi dinina fusha, ili watambue wale wasiokuwa Waislam kwamba katika dini yetu vile vile kuna nafasi ya kusherehekea, kuna nafasi ya kujimwaga mwaga. Unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini si ukomo wa kumalizika ibada tulizokuwa tunazifanya. Tunatambua katika mwezi huu wa Shawwal kuna ibada ya kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Himizo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ambalo ndani yake ametaja fadhila na thawabu kubwa atakazozipata yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan kisha akahitimisha kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Qala alayhi salatu wa salam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Yoyote ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, fadhila zake ni kama vile amefunga mwaka mzima. Tunamuomba Allah subhana, kama ambavyo ametupa taufik tukaudiriki mwezi wa Ramadhan, tukafunga ndani yake, tukasimama kiyamu ndani yake, tukatoa sadaka ndani yake, tukaisoma Qur'ani ndani yake, tukamdhukuru Allah subhana kama alivyotupa taufiki kuyafanya haya, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime ujira wa khairi ambazo tumezifanya. Ayuhal muslimuna ibadallah, tambueni kwamba katika alama za kukubaliwa khairi ambayo muislamu anaifanya ni kufanya khairi baada ya khairi, na katika alama zinazoonyesha kuwa amekataliwa khairi ambayo ameifanya ni kufanya shari baada ya khairi. Tudumu katika khairi ambazo tulikuwa tunazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani kwa hakika tuliyekuwa tunamwabudu ndani ya Ramadhan yupo hata baada ya Ramadhan. Wasia wa Allah subhana katika hili ni pale aliposema, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu mola wako mpaka mwisho wa pumzi zako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Eidukum sa'id. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Hadha wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.